nani wachawi ambao wanawafuata. Hiyo kazi ambayo inakuandama, vitu vibaya, lana zao. Usikubali kukaa ndani hiyo maneno tena. Wanakusukuma, wengine wanachungua watoto wako, wengine mji wenu, ndugu zenu, magonjo, ila. Baba, nimeomba. Kristo, nimeomba. Na kilio changu ni juu yao. Baba, kati yao kuna wagonjwa. Kati yao kuna waliofungwa. Kati yao kuna walioteswa. Kati yao kuna wajane. Kati yao kuna walioachwa. Kati yao kuna waliofiwa. Kati yao kuna walioteswa. Wanafungua. Fungua leo. Fungua leo. Fungua leo. Mtumishi wako, yes. Hakuna kile kibaya, yes, ambacho kitawabakia, yes. Nairobi and fly, yes. Kila kazi ya giza, yes. Kila kazi ya giza, yes. Kila ulevi, yes. Kila kusukumwa, yes. Kila wanazimu, yes. Kupotelea nje, yes. Kupunjika, yes. Yesu ondoa, yes. Hawataonekaniwa na mapepo, yes. Hawatasumbuliwa tena, yes. Sasa wanakutana na baraka, yes. Wanang'aa kama nyota, yes. Wanakuwa wang'ao, yes. Wanakuwa wakuvutia, yes. Nuru yako iwe juu yao, yes. Miji yao ifunguliwe, yes. Baba, nimeshikana nao, yes. Na nimeona uwezo ukinitoka kuwatembea, yes. Asante kwa kuwatembea. Yesu, tuomba na kuamini, amen. Mfunguliwe. Najua unabii nilio nao, najua nguvu ya ulimi wangu, naelewa uwezo niliopewa na imetendeka. Ninaomba na watu kwa simu wakiwa wapi na wanapona. Na nyinyi nimewasalimu na nimewaombea. Sasa mmefunguliwa.